Na shule zaidi ya 30 ambazo zinahitaji urekebishaji. Lakini kwa sababu ya upungufu kuna baadhi ya zile shule tutaweza kuzirekebisha kwa nazika katika kila ward. Kwa mfano leo tumesema tumekuwa kule Bahati Primary ama shule ya msingi ya Bahati. Tunatarajia karibu nitakuja pale shule ya msingi ya Marandinda pia kuna matatizo kama hayo. Na kuna kule Marere tulifanya marekebisho pale Sangalaweni na kuna shule kadhaa ambazo tunataka kuzirekebisha. Lakini uhaba wa pesa ndio ambao unatuletea matatizo zaidi. Haya yanakuja kwa sababu mwanzoni tulikuwa kulikuwa na mapeni ambayo yanaweza kutoka katika wizara ya elimu ambayo ilikuwa inaweza kusaidia zaidi. Lakini tunaona kufikia saa ile pesa hatuwezi kupata na shule nyingi zina matatizo zaidi. Wazazi hawana pesa kwa hivyo inakuwa ni vigumu kufanya marekebisho. Ndio tukaona katika hazina ya maeneo bunge badala ya kuenda kuzunguka kujenga madarasa mapya kama kunaona kuna darasa ambalo lilikuwa limejengwa na wazazi ama wahisani na msingi wake uko thabiti zaidi na lakini kuna matatizo tunachukua nafasi hiyo kurekebisha ili tuhakikisha kwamba badala ya kuacha tujenge upya tunaziba ule ufa siwe nzuri zaidi tupige kwenda mbele. Kwa hivyo kuna baadhi ya shule ambazo tunashughulikia. Najua hatutaweza kuzimaliza kwa sababu ya uhaba lakini tutahakikisha kwamba nyingi ya zile shule tutaweza kuzirekebisha kufikia mwezi wa 9 mwaka huu tutakuwa tumemaliza na tutakuwa tunapiga hatua ambayo si mbaya sana. Kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa zimeachwa. Kuna miradi ambayo ilianza hapo nyuma lakini walianzisha miradi halafu hakumaliza. Mimi nataka niimalize yote na nataka kuhakikishia wakazi wa Ganze na wa Kenya kwa jumla kwamba wakati nikimaliza hii awamu yangu ya uongozi tunataka tuhakikishe kwamba ndani ya Ganze hakutakuwa na mradi wowote ambao umetengenezwa nusu. Tunataka kama ni darasa tujenge darasa tumalize. Na kama ni kuwekeza pesa hata kama ni za maabara tutatengeneza maabara tumalize lakini si kuachia miradi katikati. Kwa sababu tumegundua kwamba tunapata gharama kubwa zaidi. Kwa mfano ndani ya Ganze sasa ile miradi ambayo iliachwa na wale watangulizi wangu ni gharimu zaidi ya milioni 160 kuikamilisha. Na nimeamua kufanya hivyo ambayo inanichukua miaka 4. Isinde pesa zote tunazirekebisha tunakamilisha miradi ambayo iliachwa na wale walinitangulia.